leo ni leo. Hata kayesema kesho ni uongo. Kwa maana chakusi ni leo. Tutachagua, tutafuta Mungu ya Yoshua, Mungu ya Lonyangapuo, ama mtafuta Mungu juu ya umumu. Ati tumetawaliwa kutoka Eldoret, Borogok. Inawezekana aje? Inawezekana kwa? Inawezekana. Inawezekana. Kwa nini kila kitu ya West Pokot ati inapimwa hewa kutoka inji ya wengine? Mimi sijaenda kupiga siasa Turkana County. Sijaenda kupiga siasa Barigo County except siasa ipeke yake. Sijaenda kupiga siasa Nandi County. Ingawa bibi yangu na watoto wangu wanasoma na wafundisha, mama ni professor Moi University pale, lakini hata wanandi hawajui sura, sababu sisi ni tuko wenyewe tunanyamaza. Hata nikiwa pale amunioni mizi ringi. Why then? Nyinyi wa Israeli wa Pokot ya Zikwisi munakuwa na tapia kama ile ya zamani, mpaka inabidi Joshua aje na ongee na nyinyi viongozi wote ya West Pokot. Tumelete chama yenu yenye mngefurahia na kuinua na kusifu Mungu. Munawaacha kama vile walimu wa Israeli walitusi Musa na Joshua. Ile ya ati mjumbe ya kachelipa huyu. Wewe mtoto unakuja kuonyesha sisi wewe kwenu ni wapi? Kwetu ni pale. Kwa nini unakuja kutawala sisi ndio? Ati kwa sababu sisi tunatawala nyinyi na nyinyi lazima mtufuate. Tabia hiyo imekoma leo katika jina la Yesu. Yes. Ati tunatawaliwa pale. Mpaka wajumbe wenu, governor wenu atanadai usinde na nyama poporoko. Ati inawezekana unaenda Eldoret kulishwa. Hata ile sauti ya kuongea inatoka pale. Gari mtakaa unapewa, hata uniform unapewa, hata kopia unapewa. Walipo ansikia tumeanzisha chama, jinsi ambavyo hawa wafilisti na hawa wengine walisikia wa Israeli Mungu wao amekuja kusimama na wao kupitia Musa na Yoshua, wakakasirika mno sana, wakakasirika hata madharau yakaja. Ndio Yoshua akasema haya mambo, ati leo hii wapoko ninyi. Ninyi wenye mnaishi hapa Watukana, ninyi wakikui mko hapa, ninyi wajaluo, ninyi waluya, ninyi kabla yote hivyo hapa wazungu wamejaa hapa. Leo tuamue ni moja. Ukipita gate ya Murukuchi tumeenda Trans Nzoia. Hiyo ni ya wenyewe. Msituletee tabia yao. Wacha sisi tuchague mambo yetu na viongozi wetu sisi wenyewe. Yes. Yes. Hata ukitaka president Uhuru Kenyatta, never ever in his lifetime hatakuja hapa kudictate sisi. Nimesimama na yeye wakati ule wote, lakini hakuja kulazimisha nyinyi ati mbalo nyongo mlijakuwa wenyewe. Si ndio? Na hii mmesikia Raila amekuja hapa akisema ni huyu kweli?